Nitakupiga kofi utaamini macho yako. Utapiga nani? Ndio manake mnaitwa mahasura. What? Salale. Uko na bahati shosho wangu wako hapa. Sasa si nyinyi mzime hiyo mavitu yenu na muende. Kazi imekwisha. We, commander. My friend. Mambo. Poa. Na leo kuna furaha, kumbe mui huwa mwema. Ama ni juu kuna bash. Madri diyo bash. Sindio, na pia inaitwa party. What? Ni party gani? Ni bash ya commander, sijui tulete wasanii wa gani wenye wana trend. Yes, lay, harmonize, diamond. Inafaata tulete wasafi mzima. Commander, si hata nibaiye soda. Soda gani? Fanta passion. Kubwa ama dogo? Abazeni. Kwani ulialika mtoto na vila nakuanga nuksi? Mtoto ana 28 years. Wa? Kumbe anakuanga 28 years. This was 38 years. Mtoto wa 30 years mtoto wa... Uyu amekuja kutuaribia moods. Mtoto mmenikasirisha tu bure. Chance son! Yani unapiga sherehe na mwaniki watu. For your information, tumealika watu wengi isipokuwa atuoli. Hai. Akuje kwa bashi ya nani na hiyo shati yake kubwa. Naweza rarua hii shati. Sasa kifirani ya nini my friend? Nini? Soda. Tema hiyo soda, leo ni siku ya mzinga. Hii sina pesa. Hata kama una pesa, ufai kunywa soda. Tema. Ini ushizika. We titi toka hapa. Sawa, wacha tuone. Mimi na nini, nani atasherekea. Nini endeleni na mshiriko yenu. Commander, happy birthday to you. So ujue niko 69, ujinga inaendelea kuongezeka. Nani? Sasa mwaka huu nitaongezeka sana ujinga na kisirani. Sasa atakubwa kifanyo happy birthday. Sisi tufanyiwe nini? Tufanyiwe baby shower. Huyu mtoto anakuanga kisirani kama corona. Angekuwa wako ungempea jina gani? Koronieli. No! Ati? Koronieli. Shashu umesikia hiyo? Nimesikia. Ndio manake mnaitwa mahasura. What? Salale. Uko na bahati shosho wangu wako hapa. Tadu. Mimi ni Mkenya, niko na kitambulisho, niko na huduma namba. Hadi marehemu alianza kuongea venye wewe unaongea. Nitakupiga kofi utaamini macho yako. Utapiga nani? Ina kifua ni kama unakulaga nini? Watu wangu tulieni. Titi, umetoa wapi keki? Leo tunapiga sherehe. Ujanijibu, nimeuliza, umetoa wapi keki? Juana na watu. Sasa si nyinyi mzime hiyo mavitu yenu na muende. Kazi imekwisha. Rokomano kumweche machuwa. Bila manose irere Hawasi mopwedi. I know. Amuka bwana. Mnasema nini? Commander, we jisikililie. Acha ni pause. Ogai Maro DM Migosi Raila Odinga Timotwak Makende Kodra. Hi. Kai. Unacheka nini? What is funny? Huh? You are making noise for us here. Tunasigiliza televizeni kiza mnafanya mambo ya ujinga sampuli gani hiyo hapa. Nini mnaongea chini chini mkicheka? Akoni. Nini? Mamsoma. Tuwak Makende. Lonyash, hiyo ni lugha gani? Hebu tuelezeni. Hiyo ni Kiingereza tupu. This grammar na wao. Ah, unanichanganya. Ni ujinga mnacheka. Your ignorance emanates right here. Same to your stupidity. Tuwak Makende means a special or exclusive problem. Kai, in sheng it means... Hey, akota. Akiwe ni mjiga, ujui ujiga hako yuevita. Nini munaficha? I guess it is a lingua. I was once young too, but I was still wise, not like this. Hey, Baba Otis, unakumbuka ukiwa kijana? Sinasema, hata baba yenyu walikuwa mwanamsi. What? Are we being serious? Jesus Christ. That is a musician. How? Al-Qaeda. Jesu! You say? Al-Qaeda. Shut your mouth forever.
Chief General Commander. Commander. Rudia tena. Commander. Nasikia wewe na Titi ndo muliplot plan ya kudeport Harun. Siku hizi mimi ndio kusema. Ndio commander. Tu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi. Sasa nyinyi. So what uta do? Siwache Willy ataongee. Sisi tunaongea tu mchana jameni. Meza wembe ama kijiko. Hey! Nkata atonge. William. Eh? Kwani unajuana na Harun? Simuliona Kenya mzima nikizunguka na yeye. That is what. Ngash, najua hii kazi hukufanya peke yako. Uliifanya na nani? Kamati yangu. Na Titi aliingilia wapi? Niko na serikali yote kwa mfuko yangu. Aha. Na mbona mulidipo Harun na alikuwa investor? Siwezi kukuambia sababu sikuamini. Niamini tu. Wacha nikuelezee ukweli. Niambie komanda. Ni Al-Qaeda. Yesu! You say? Ni Al-Qaeda. Shut your mouth forever. So unamaanisha Harun na Osama walikuwa hivi? Wote ni family moja. Alafu komanda, nasikia mulimpandisha ndege free. Na mimi hata sijai kanyaga airport. Be honest. Aki komanda, ni ukweli. Sijai panda ndege. Lakini I'm hopeful. In future ndapanda. My friend uwezi. Uwezi. Oh, Elisha, Uwela. Alafu nasikia dirisha za ndege hazifungukagi kiraisi. Kuifungua, lazima captain apate 30 minutes. Kui cool down. Kuipatia command. Kuipatia hivi. Nakuambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Alafu ndege ikiwa juu watu wanafanyaga nini? Kukula tu na kurelax. Na kuona ma video. Mi kwanza napenda movie. Ndawaambia waniekeza DJ Afro. Na hiyo video unayoona mwenyewe, umeweka ile unataka. Komanda, si siku moja uniite pia mimi nipande ndege. Utatapika huku kwa ndege kabisa. Watu wangu. Eh? Ah? Eh? Eh? My friend, nimesikia bangi inatibu corona. By the way, kabla hata tuendelee, kuna mtu ako na burning issue. Wewe mambo breakfast tunafanyaje bro? Hatuna vifaa. Hii ni wivu na naiona tu hivi kwa macho. Anyway ni sawa. Na sio sisi tuko jikoni. Shitty breakfast usijali. Uncle Willy atashughulikia. Mimi sipiki chai. Wewe mkuu? Eh? Si utoe form ya breakfast. Lazima utaninunulia lunch sijui. Hatuwezi ongelea lunch na hata tujakunywa breakfast. Karibu ni chai. Wewe Lonyash, shika chai. Taki. Inakuaje leo utaki chai? Na pia Matiangi ni kama hajakunywa. Nilikuwa office of president inaitwa OP. Nilikuwa kunywa chai na Matiangi. Basi mandazi zao peeni shiti. Juice kika hapa zitaharibika. Kishika. Kwani mmekula? Nyinyi mmeshakula. Si tuko sawa. Anyway guys, vile mnaona uchumi ni mbaya. Ama nadanganya komanda? Eh, hey, ni kubaya. So ndo maana nimewaita ndio tu brainstorm ile biashara tunaweza fanya. But mimi personally nilikuwa nimefikiria ile biashara hizi vitu za mdomo. Barakoa. Eh, ziko na pesa sana. Unajua moja ilikuwa inatoka 50 bob. 50 bob. Sasa 50 na mtu atapaa kila siku. Eh, hiyo ni pesa nyingi sana. But saa hii moja inatoka 10 bob. So hiyo biashara tuwezi fanya. Sijui tutafanya gani nyingine. Bangi. Yeah. Nimekuhurumia. Mbona bangi na iko illegal? Siungesema hata ka sigara ama wa incense spirit. Nasikia bangi iko na dawa ya kansa. Hata si kansa. By the way, nasikia sahi inatibu mpaka corona zote. Lakini swali ni tutakuwa tunatoa wapi? Rais anaenda Jamaica. Hiyo ni kama umeachia simba kondoo ichunge. Uhunye na bangi ni hapa. Niwachie mimi. Uhunye hapana, mimi nimekataa. Na kwanza huko tunafai tutume mtu mwenye anajua ki Jamaica. Republic of Jamaica. Eh eh hoya nani? Jala. Ala. Kwani ni aje? We. Mimi naona kazi yote tuachie unye. Mjinga we. Kinoti, nasikia ni mara yako ya kwanza kwenda jela. Hii ndio mara yangu ya kwanza ni. Aki utateseka. Unateseka siku nne. Si siku nne. Ni miezi nne. Ati? Hei! Morio, ebu ambia Kinoti vile watu wanateseka jela. Huku tunateseka. Afani tunateseka. General Commander. Ah. Kuna kazi ya gava imetokea. Hala.
Allah. Allah. Si unajua DCI Kinoti? Waziri wa nyimbo. Allah. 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 Una waziri wa nyimbo? Ulisikia wapi? Ah, iko. Wewe ushaisikia wapi waziri wa nyimbo? Si ati mimi ni fala sana kama ngombe ya Murang'a. No. Anyway, Kinoti anakuanga DCI. Akiwe ni mjiga. Imagine ameshikwa. I will go to court. Allah. Kotini lazima ukuwe unajua English. By the way, si unitengenezea subject za nini? Za English. Unaweza nitengenezea. Commander, English iko na wenyewe. You will fail miserably. Mr. Boni. Hapo lazima unilipe pesa ya tuition ndo nikuambie. Hey, my friend. Hey, what? Sindio, siwezi kufunza bure. Mimi si mwalimu wa serikali. Ngoja. What is Mr. Bo? Hiyo ni swali langu. Na wewe ni mwalimu wa English. Mimi ni mwalimu ya hesabu, mwalimu ya university. Wewe ni mtu mjiga sana wewe, ngombe wewe. Daktari. Yes. Daktari. Sindio, si yeye ni daktari. Wanatuonaga washaba sana. Hii ni wewe. Daktari, nimeshikwa na ile ugonjwa ya sigara. Sana inaitwa sigara gara. Akiwe ni mjiga. Tabia mdomo. Mdomo yako inanuka. Awe wacha kuchoma. Kako mwisho brushman kwa siku gani? Sijakawia sana. Mwisho ilikuwa last month. Huyu mtu ni joker. Unatakukufa na harufu. Tafadhali daktari, nisaidie. Hapa tutakusaidia. Lakini na bei tofauti tofauti. Mambo ya pesa tena. Tutakulipisha 50k. Eh, hiyo ni pesa nyingi sana. Ah. Yeye pia mnapenda kulialia. Eh, hey, ni kubaya. Ampendi hata kutoa pesa. Ndio. Ukiamka tu. Nguvu imeenda. Mjinga wewe. Komanda, ungenisaidia lakini ni vile wewe si daktari. Mimi ni daktari. What? Funka. Mimi ni daktari. Kweli? Eh, kwani uamini? Hata qualifications hana. Umeleta kibelembele mko na kibelembele. Ati anasema una qualifications. Hebu mwambie vile ulikuwa na pass ukiwa shule. Mambo ya shule pelekea serikali. Komanda, imagine nimeambiwa niende ICU. Kama ni kukufa basi kufa, utuachie pesa. Stop it there. Si uende ICU, ukule milioni 10 na umekufa. Guy, hata unionee huruma. Hapana. We komanda bana, acha hizo. We kufa, utuachie hiyo pesa. Tukule.